Kristo Mheshimiwa Wetangula. Saa hii vile tumekuwa bunge jana, umetupatia likizo fupi ya kuenda kuangalia maneno ya bajeti, ambayo sasa kamati zote za bunge zinaangalia bajeti ambayo itasomwa kwa mwezi mmoja ambayo unakuja. Kuna wajumbe wengi wa upinzani na wengine ambao walikuwa hawajui kazi yao. Wale wabunge ambao walikuwa wanapinga, walikuwa wanaongea kwa matanga kuhusu ile finance bill ambayo ilikuwa imepita. Their time is now. Ile kizungu walikuwa wanaongea, sasa wafike mbele ya kamati ya bunge watengeneze ile bajeti ambayo inakuja, because bunge ya kitaifa ndio yuko na jukumu kubwa ya kutengeneza bajeti ya Kenya. Sehemu yetu hii, ningependa leo tubadilishe mtindo. Wakati watu walikuwa wanapiga kelele, unajua budget ni kama ng'ombe ile ambayo imechinjwa. Tusichukue muda kupingana hii ng'ombe itachinjwa namna gani. Tuchukue muda kusema hii ng'ombe ikishachinjwa tutagawana namna gani. So we should position ourselves as a community to begin a discussion on how we will have a big share of this budget that is going to come. Na hiyo ni itasaidia watu yetu kuende mbele.